Kwa mbinguni na moja wa watakatifu wako na mwisho. Kuna hayo pekee ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, tunakuomba tusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema. Ee Bwana, tunakuomba tusikie. Tuombeane wote, tuwaombee wote wanaotumika kwa kitu cha ndugu huyu. Ee Bwana, watupilie wote waliofiwa. Ee Bwana, tunakuomba tusikie. Muombeane sisi wenyewe ambao tunasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana, tunakuomba tusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki na wafu wake mwanao, tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Na hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Unaweka mwili wako udongoni ulio ulipotoka. Kristo alifufuka wa kwanza kutoka wafu. Na mkabidhi huyo ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake, na mwili wako aufufue siku ya mwisho. Watu watatu wakuje huku kwanza. Saya dia, saya.